Kanyaga chingo bado napumua. Yuko kwenye nyumba na baby. Yes. How are you? Niko na furaha tele tele kama mama ambaye amejifungua watoto 7 na wote ni wasana kukula fare. I'm the most beautiful lady. Bora tu umeangalia raka. Ukiconcentrate niko nje. Lakini mambo ina beauty. Mambo na beauty ilikuwa responsibility ya wazazi hapo msiniekele. Bado nikipaka makeup. Tofauti yangu na hao mademu wa Kenya niko mbali sana. Kichwa yako imehang. Unatumia kichwa kama roundabout ya hewa. Demu wa Facebook akuna audacity ya kuni address. Wewe na una kazi, wewe ni kazi yako ni kuamka kupaka makeup, ngarisha makalia and you don't have anything. Nasikia vibaya na huko. Kanyaga chingo bado napumua. Bwanaga anapanga boxa moja, hata wezi mwesha, alafu kwa hapo nasema my husband, my husband. What? Oh. Mimi nakuanga nina overdose confidence kama pasta nganga, si mimi nasema ukweli? No, we don't want peace, we want problems. Nikome, I'm not your type. Nonsense. Matamali wewe. Oh my god. Akili kwa karibu na Ron, ndio maana tofauti yake na ndudi ni speed tu. Kama sio mimi huyo bwana wako ungekutana na hivi hiko. Kidichua mama nigeuge macho kama banta. Oh. Hiya. And so I'm subscribe to the YouTube channel and so I use subscribe.